Buda. Sijui. Usiache hiyo bro, usienda tu na jumia yenyewe. Nani anakutaka? Nani anataka? Nani anataka? Uwe tembeza shida hata hapa kuna conversation yako. Spendi wanomo wa shenzi by the way. Hata sijui. Usu msonge huyo pewa akae huko. Akalishe tu pia yeye na huko. Msonge pia yeye. Sasa utaki kunikaribia. Nakukaribia. Ukiwa kwa range, ukiwa kwa range uliko na ilalia nikani yako. Range. Madam, you're speaking about range. Take your ile. Father's range. Viti naenda jo. Utaacho viti na fea kukupea. Viti naenda. Hivi na bado unanifanya hivi. Acha tu na mimi. Like sawa, si umepata si ni sawa. Ni it's okay fine. Eh, I'm with him. Hivi hadi ukatai. Eh, nimekubali. Nimekubali. Maybe hadi ulikuwa umepanga na umse sijui. Eh, wewe nako wewe. Umeteku. Sijui I do. Ah, sawa basi ishia. Ishia mse. Ishia mse. Mimi nimechoka kuvumilia. Bao ni ukweli eh. Mimi nitasema hivyo. Ni ukweli ni sawa. Ni sawa. Eh, nimekubali. Nimekubali. No problem. Ngoja ni kidogo tu, kidogo tu. Well. It's big man and it's big things of course. Buy yourself airtime directly through Lipa na Mpesa. All you have to do guys, fika hapo kwa pay bill number, andika 900777 na kwa account number, andika namba ya mpoa wako, msupa wako, ama anyone you want to buy airtime directly. And then the best part of it guys, it cut across all network. Na hata kama una kakiru, unaweza fanya nini? Fuliza hapo chini. Mambo vipi, kama kawaida, this is F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower. Guys, if you're new here, you know we do it, like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi masando machache. It's a fantastic morning, hoping you're doing fine from where you are, and if you are in case joining us for the very first time, feel free to comment and like and comment down there. What do ladies love? Because when you get one with money, they are not giving you time. When you get one with time, they are not giving you this. I've never understood. We've never understood up to date. I have this team. Well, these are two faces that you all know. And one was mentioned up at Tony. Nataka ye pia akuja ajibu mashtaka. Ni ya anachukua mabibi za watu. Ama Range Rover imempatia kiburi. Ama shida ni gani. Want to have that conversation. I'm requesting all of you guys. First of all, thank you for coming. Na let's observe respect and taking. Tusitusiane hapa, tusikosiane heshima, because we are all here for positivity to solve this thing and let it end once and for good. Now I don't advocate or force anyone to love people they don't want to love. Ukichagua kupenda mmoja, we penda tu, endelea, but usidharau mwenzako. Ama msikutane huko mwanze kupigana bure. Having said that, I will start with the gentleman. Aniambie shida ni gani aswa. Where did the rain start beating you? Eh, nimekapitia. Nakumbuka Udem, nimekuwa always there for her. Mwenye tulipatana high school, nilikuwa namkatia sana, alafu ile hatukupatana juu wasee mko chuo nini nini, alafu after some point in life, after college tukapatana kwa street stao, then tukaklik. After click, nikaona, huyu ni mse naweza taka kuwa naye for life. So tukapata mtoi mzuri sana, karembo, kademu. Alafu, hiyo time akuwa na wera, hiyo time atakuwa na kitu. Mi hiyo time at least nilikuwa na ka 5 bob kidogo, ka 10 bob, nilikuwa na shikilia kiasi. Unacheki? So sasa, mi hadi nikamsaidia kupata wera. Huko kwenye wanafanya kwa wanauzanga mavitu za simu. Mimi ndo nilimconnect. Alafu sasa ningekuja tu kujua juzi yani amekuwa akinifanya mbaya. Yaani sikuwa naamini my wife anaweza nifanya kitu kama hiyo. Yaani sikuwa naamini. Anaweza nifanya hivyo na mimi ndo nilimconnect kwa hiyo do. Nilimconnect kwa hiyo hustle. Yaani unaweza nifanya tu hivyo yani. Alafu nikuulize hata kabla aongee. Umekuwa ukiprovide vizuri. Nimekuwa nikiprovide kila kitu. Ma diapers, hizo vitu zote za mto hii. Red flag uliona eni ama ukwaiona? So after sando ni jume ni cheat, ndo nilikuja kuconnect ma dots pole pole. Nilikuja kuona, hadi kupika nipiki.
Mbona? Napata ati ya shower the fast food. Za season iliacha pesa za food kejani. Kununulio vitu za soko, apike. Jimi napenda kula kama kimo kangu safi. Ya napata menibaya machiko vitu sipendi. Unacheki? Mm-hmm. Alafu, kunyosha tu tumadharau kidogo. Tukienda inje, ataki nikuwe karibu na yeye. Yani, siko nazi note, lakini after hii breakup ndo nime notice wa. Unajua shidi kwangi msichana. Ndio ufiki uchukue msichana. What type of a lady was she? Because unaweza kuwa ulienda kwa street ukachukua msichana wa street, then you expect her to behave according to how wewe unataka. Mm-hmm. What type of a lady did you fall in love with? How was she? It's the first time do you agree marry. Alikuwa aje? Demu alikuwa amejitambua sana. Alikuwa amejitambua. Wale demu ujipatia shima, alikuwa amejipatia shima kwa society. Nili hadi, wasionge niona na yeye, watu walikuwa ambia, mse, hapo umeangukia mse, anajitambua na kone shima. Alafu unaona alikuwa kule kwa youth church, so alikuwa na good reputation. So mi sijui ni wapi palienda mbaya, ndo kanifanya hivi. Juu mimi, niliona ni mse, yani, yon alifanya hadi ni ningia kwa church vizuri. Niazange kuenda hizo mamisa manini. Yani nilikuwa dhani we will have a good life. And at any point, labda nikikuuliza, did you ever rush things ama vitu zilienda tu sawa ndio mfike hata mpate mtoi? Was it a rush decision ama? Haikuwa rush decision. Juu hii ni kitu ilianza kitambo. Ilianza tukiwa high school. Walikuwa sister school yetu. So zaidi sama ni kitu imerush ati for a few months. Tulijuana before and then after wase kwa hustle zao nikampata, tukaanza kuclick kidogo kidogo, ndio tumepata mtoi. Madam, nasikia hizi vitu zote zina malalamishi zote umezisikia. Mbona unapatia husband wako pressure and he's still point very young. Point of correction, anasikia ukiniita wifey. Uo ni babe hapa? Ati babe. Point of correction, I'm not your wife. Na nakitu natuwa uwelewe ni. Nitakuweka kulingana na pesa yako, hivyo ndo mimi nilifanya. Ulitenjia hapa? Uliku unacha pesa. Pesa ngapi bro? 500. Nani sayana lisho na 500? Leave alone even the kid, mimo nyewe. 500 siku mzima. Nasi uko na kazi yako? Ati, sa mimi ndo nikuwe this submissive wife. Na you spend nothing. Acha nikwambie bro. Relax, bro. Kunipatia shukrani. Nakushughulikiaje? Nakushughulikiaje na pesa yangu? So unacheki vitu unataka. Nakushughulikiaje na pesa yangu? Relax ati high school. Still nilikuwa mrembo. Wezi juliza, ungejuliza tu kwa akili. Mbona nilitake hii time yote? Kwanza uje notice mimi nilimove na Edu nilipata mimba. So huko unanipenda. Nimekaa na wewe the whole time juu ya mtoto. So huko unanipenda. Si uongo. Tony is way better. Angalia, join the dots. Na sijui ni nini. By the way, kama tumekuja hapa chini tukiongelea story ya mtoto. Na si uliniambia unaona future. Nyama ngoja. So hizo zilikuwa lies. Unataka kutalk back. Relax. Kama tu agree tu kitu moja, mtoto wangu haendi kuteseka. Mtu wangu hata kabenya nataka. Muteka mtu wangu vinyo ulikuwa nataka kunieka. Sawa. Hakuna sayi mtu mwenye. Nani analishwa na? Mimi nataka kujua. By the way nataka kujua nani analishwa na 500. 500 ni pesa mingi sana. Pesa mingi. Relax. Zenyu umseme nipeleka ni pesa ngapi. Na it's only a date. Cheki bro, man up. Mimi nilikupatia venye ningeweza. Na sasa mimi nilishindwa na hiyo nyenye unaweza. Basi enda ukatafute mwenye tu anaezana na hiyo yako. Mimi siezani na hiyo yako. By the way siezani. Na sasa mimi guess kitu tunaongelea hapa ni basi kani mtoi wesa how tu. Mtoi ni wangu pia. Mtoi ni wangu pia. Kuna venye utaniambia. Mtoi wangu mimi nitalea. Naweza lea. Usijiulize mbona ni... kama demo cha nikuambie. Ni kwani nimefanya kazi for how long? Yenye ita take time ati nikuje ni bonda dinner Tony. Mimi ndo nilikuwa next kwa hiyo wera. It's fine.
It's fine. Because he's a man. That's why the shortest period of time nimekuwa kazi ndo maana nilimu. So I was never a man. You're not a man. Kukutafutia kazi. Ah, we bure. Ah, msee, musi niambie. Musi niambie. Hakuna kitu mimi naweza sikiliza. Unaona? Ndo maana nili take time before nikuje nike na wewe. Tumejuana even ni 10 years. But tumeka 2 years. Why? Why? Ona, uwezi jua, jue ni zuzu. Mi hata bethe sijui hata nini naongea na umse. Sijui ni nini. Do you respect your husband at any point? Stop! Mse, mi nitamka nishie. My husband. No. You're disrespecting this man. So naona madharao ndogo ndogo? Ndakufanya madharao. Zuzu na mimi. Hivo ndo minda kubeba, hivo ndo nafa kukubeba. Nime wa take care. Hivo, kia gani? Kia gani, mse, kia gani? Iyo kladi umevaa, ni mimi nilibai. Kladi, ukienda salon, mindo nalipia. How much? How much? Makuta. Relax, no, no, mse. Relax, no, no, mse. Ebu muulize, kutoka nianze kazi. Kama amewai kwa kinilipia salon. Kama, ashe nipeleka nails. Kama, ame, juu mimi ndo nazifanya, juu. Zinya nafanya, izo fanyia kienyeji. Mie kuna hata pesa, hakuna hata pesa yako moja nishaiona hadi. Sijui hiyo ndo sijaiona. Eh, na huta hizo na hunge hizo. Hata kurudia tu shukrani wa mbenye. Shukrani wewe kwa ni wewe brother wangu. Wewe ni wetu. Wewe ni wetu. Ai. Hadi socks ya 30 bob. Socks za 30 bob. Sikia vitu zao anasema. Ah wewe ishia unanibo. Unanibazi, unanibo. Ati 30. Hata kama yu. Ati 30. Mia, even if you want to please your new boyfriend, hakuna haja undisrespect. Not pleasing anyone. Not pleasing anyone, but... I... Scabble to ati socks za 30. Now you, don't even appreciate your guy, basi. Hata kumu appreciate. Hizo time zote alikuwa. Na appreciate nini. We. Na appreciate nini. We. Kwani kuna sana na appreciate hizo vitu. Kuna watu na appreciate hizi socks za 3500. Eh. Ah, zi. Not me. Hiyo sasa hiyo ndio love. That's not the true meaning of love. Not me. Acha labda niulize Mr. Tony hapa. I guess you should go classes with him ndo kuonyesha the love. Sasa ama ni judu nilikuwa na kavitsu kaona tu umse hizi kufikisha mbali. Na nilijitolea. Asante sana kwa hayo lakini Mr. Tony, yeah. Unaona the product of your behavior ime ruin one family down. Na normally kwa isho, ukikuwa mentioned we have to call you upon, tukupatie pia fair justice yako, ukuju jitete, tunasema kama mbaya mbaya. Kwanza, before tuendele, cheki. Missy babe, babe ndo ule. Sawa. Ana relax. Cheki. Relax. Abu imagine venye una treat huu mjamaa. Venye una treat huu mjamaa na niko hapa imagine. Ni juu hivyo ndo nafaa kuona. It's not. Unasikia hadi ana. Unawezaje ni treat hivyo? Cheki. Mira sijui nimekaa mkudu nini hapa. Wewe unajua kenye tulikuwa tumeanzisha. Unajua iko ati sijui ni stories za love davia ama nini. Yetu ilikuwa ni sherehe. Cheza kama wewe. Wewe rudi kwa mtu wako. Tukutane kesho job. Na story inaisha. Hiyo mambo ya kuniambia ati sijui yeye ushaanza kuniita babe mbele ya hazi yako. Eh mtu wangu. Ona. Cheki tulia, tulia kwanza. Situlie. Sumebonga umeongea. Relax. Sumebonga bado tukiwa mbele, tukiwa kwa wasi. Ama mimi simse. Relax. Umemuongelesha venye umemuongelesha kukiwa na wasi. Hebu sasa imagine atakuongeleshaje hivyo. Alafu bungoja kwanza. Mkiishi pamoja. Nilisikia ukiniambia ati sijui unataka kuishi na mimi. Relax. Uishi na mimi nikiona gavenye una behave na huyo mjamaa. Kwanza baby daddy wako. Cheki. Msiwezi kushukuru bro. Mimi niko na wife. Soon to be wife. Sawa. Soon to be wife. Hivyo pia sitaki scandal pia mimi. Cheki wewe malizana na mtu wako. Cheki brother. Si mtu wangu. Si ni baby daddy. Relax. Ama si baby daddy. Relax. Ngoja unajua. Sasa ndio nitaita hiyo jina. Serious. Hiyo ni jina kubwa yeye kunipatia. Ina get serious. Unajua unanishtua. Natuko relax. Unajua unanishtua. Unastuka nini unajua Kenya tulikuwa tunafanya? Hiyo tu ilikuwa ni to have fun.
wewe ulikuwa unabambikana ndaye. Ah sawa sawa ni iko sawa. Iko sawa, iko fiti. Iko sawa. Cheki bro. Mira sijui na do nini hapo. Udema deal na mambo yake na mtu wake. Wale mtu hoika wanalea. Mimi siko kwa inform yao. Kwa nini umpendi tena? Si ati yeye anajua. Anajua. Kianza ilikuwa ni historia, we just having fun. Sawa. Na wewe unajua hivyo. Na ndo nastiuka nashindwa sana na do nini hapa. Seriously, ina do nini hapa? So ujui kenye umekuja kufanya, ujui as in unataka tu ku pretend like. Ni sawa. Cheki. Uliko unajua tu ni sikatai. Drink zikitu nice, tunaenda mahali tunaenda. So inadai hivyo. Unaona zile vitu ulikuwa unafanya? Sasa ungeniambia before, ungeniongelesha before, ukujoke hapa. Sawa. Ungeniambia. Ungeniambia, unaona? Na mimi singekubembeleza. Mimi singekuku. Ungeniambia tu. Si from the word go. Ungeniambia instead ukuje tu kalisha hapa unakaa tu bure. Cheki, pia unanibo. Pia umeanza kunibo. Ujue tu hivyo pia umeanza kunibo. Juu, hizi ni gani? Ungeniambia, ungenicall. This and this. Cheki, mimi, ni sawa, juu ulisha jua kenye ili happen. Sinili kukall, nika kushow. Ukanisho nini? Yaburudie kenye, ulinisho nini? Nirudie. Sifanyangi kazi za upuzi, sawa. Vitu kama hizi ndo sushinangi nikientate. Cheki, mtu wako alasimama. Mtu mgani? Uwa simame, ene, misina shugli yake. Uwa tumiende, kisasa. Uwe ishia tu, misina shugli yako. Miata nilimaliza na nae kitambo. Miata sijui ni uliko umekujo kikalisha pa the whole time. Sijui. Buda. Sijui. Usiacha ibru, senda tu na jumia nye. Nani anakutaka? Nani anataka? Nataka, uwe tembeza shida, hata hapa kuna conversation yako. Spendi wanomo wa shenzi by the way. Hata sijui, su msonge uyo pewa wakai huko, akalishe tu pia ye na huko. Msonge pia ye. Sauta hiku nikaribia. Nakukaribia aje. Ukiwa kwa range uliko na ilalia nikani yako. Range. Madam, change. You're speaking about range. Change, your lele. Father's range. Viti naenda jo. Utaachwa mimi sina fea kukupea viti laenda. Aya. Nani anataka? Unajua unajifanya ngavenye uko na domse. Unajifanya ndo. Ndo hiyo. Za budako. Za budako. Cheki sasa tulia sasa. Sasa tulia sasa nikwambie. Sasa unachekia buda. Unaona buda? O buda amenitafutia. Nikapata kifaa. Unatafutiwa. Alafu unajua ni aje? Nilikulalia juu ya buda yangu. Cheki. Umsevia na sijitu na bonga nini na ye. Fuata vits. Na mfuata. Fuata vits. Sunana penye umetembea mfuate. Na niambia jisuri. Ati za budako. Cheki. Mbia hata. Iza pesa tumia kuwasha hizo nywele. Kwanza ndo unifungulia mdomo mimi. Sijui. Walk away. Cheki. Shika hii. Chukua ndudhi. Hata unajua. Sumesema mimi ni kifaa. I guess you know me. Chukua ndudhi jo. Unaachwa jo. Unaachwa. I guess you know me. Yeah? I guess you unaachwa. Nani ananiacha? Nilisha waacha. Niliwatema hivi. Cheki. Nakapoa. Chill. Nakapoa. Unakapoa kio umekaa. Si kio umesimama. Niangalie vizuri. Hata unaniona. Sawa. Katu chini. Katu chini. Nike chini kwa nini? Unajaibisha. Mimi nataka kuangalia ukitembea. Nataka kuangalia ukitembea. Mbona nitembee na nina gari? Wewe ndio utaumia. Unabakia hapa peke yako ukitembea. One phone call. Nakapoa. Baadaye hata unafoni patie namba wa boy wako nimwambie ni aje. Fanyiwe DNA. Huo mtayara sioni gani wake. Huo mtayara sioni gani wake. Nikifanyia. Fanya DNA. Siwezi wabembeleza. Mimi najua mimi si kangi mwanaume. Hiyo ni kitu moja. Siwezi kuweka. Na kwanza mimi unaniambia doing dozi ya kwanza. Cheki, cheki. Budako simponyeshe kwanza kansa kwanza. Mimi nakaa kuwekwa. Simwende. Mimi nakaa kuwekwa. Na budako kwani nani ajui? Nani ajui? Nani ajui? Ni kazi gani unafanya? Endo meze dawa za minyonyo ile ziache kuwa brown. Zii. Wewe niambie, si washa hizo zako kwanza.
And check. Tunaongea nini by the way? Tunaongea nini? Dawa za minyoo. Hata mimi. Dawa za minyoo ni mbao sijui 20. Wewe ndo umesema babe. Sasa mimi nimeacha nione maybe hivi ndo huwa mnaongea. Haya. Sasa sijui uko na babe wangapi. Hebu imagine. Hivyo venye anaongelesha hazi yake hivyo. Na tuko hapa. Mimi sasa nimchukue. Uchukue nani? Unadhani mimi ni ile umbonyo una shinda ngo kiupata unanusa nusa hivi. Unadhania kwa nini tulilala naye? Karakta yake already huko nje inaonekana. Uni msezi kana mtu hata mimi mwenyewe nikimchukua bado atanicheza. So ilikuwa ni mimi chance yangu. Nilikuwa na chance yangu na range ya buda yangu. Cheza kama mimi. Mwanaume mzima una aibu. You're not even ashamed of saying that una drive gari ya babako. Ya buda yangu cheki. Toko kuinje. For your information. Toko kuinje. Tafuta pesa. For your information. Huka yako akikimbizana na wazungu huko. Guka yangu alikuwa busy anachukua shamba ndiye achie buda yangu. Sasa unaona buda yangu sasa inaendesha range ya buda yangu. Wewe endelea kununua slippers. You're not even ashamed. Unajua mimi hata sijui na length yes za nini. You're not even ashamed of kusema by the way. Hizi ni zile slippers nilikununulia pale. Slippers. Point of correction, sandals. Yeah. Ni slippers mtu. Kuna haja mdisiane ka ama hivi ndio huwa mnapendana na mna nini? This is your love language. Huyo anaweza pendana na nini? With a kid, mtu analishwa. Hebu cheki. Mtu analishwa. Hii ni nonsense kukaa na hii hapa. Oya. Bye, bye boo, bye boo. 50 afea. Oh my goodness, bye boo. Utu pia shigari anabu. Bye boo, bye boo. Asanti kwa yote. Are you bitter? Umeluzi sasa wanaume wako watu. Bitter for what? Nani, najua mimi nashanga na watu. Msiana mgeni ukuinja kwa bitter. Kwachwa, surely. Tuseme tu ukweli. Who's bitter? Na if kama kuna msana ko bitter, I'm very sorry for her. Being bitter. Utaishi wapi? Sifanyi kazi. Hakuna mtu akunieka. Si hata wao peke yao. Squeezy tuko in several relationships. Moja isipo work out, tunafagia, tunasahau. Na by the time zinakuja kuisha to already atupendi vijinga squeezy. Wasiana squeezy we are very smart. We are doing things very smart. So endelea tu kufagia ukisahau. Meanwhile cameraman hata mimi nifagilie au camera usahau.